kwa nini nijitutumue na dunia sio makazi. Vijine noneno vinisumbue adini shindwe kufanya kazi. Na kama watu wanapata kiongozi kama huyo, dunia itakwenda tabani. Kwa sababu unaangalia huyu jamaa si ajakuwa anaangalia nchi yake peke yake. Yeah. Mengi ninayo yaona, kifupi nafunika kombe, nikamini kesho nayo siku. Mapicha picha mapicha, sidhani kama ntapo. Usipone wadonge, basi ndo ujue hauna makeke. Sikia konde, wepa bana mjini shule. Ukipata kidogo leta na nao tule. Chana na wanasema gomezo ya jabule. Mana wao ukijituma watasema unashinda na mao. Kinavikubwa vya wanatamani takidogo chako kiwe chao. Mola nipe ujasiri.